support Kenyan football. Huh? Football KE. Support women in football. Umeonyesha hii kwanza? Eh, bado much stuff. Alafu pia kep pia kuwakilisha. Yeah. So nambi. Hey, Morata. Jatupa football the wasichana. But by the way, women Premier League ita happen hii weekend pia tutakuwa na fixtures a few of them. So timu yangu inacheza Nakuru. Yeah, Nakuru. Nakuru watakuwa wamenyana na Kibera. By the way, Kibera is not a team. It's not a team for the week. So tell your queens kutoka pale Nakuru wajibange. So Nakuru City Queens utakuwa wana host Kibera soccer. Alafu tutakuwa na nyingine fixture nyingine. Z-Tex Hey. The derby, our school, the derby is tunawaitanga, wanacheza na Madira Soccer. So, this weekend, watacheza na... Unajua City Sparks, wanacheza na nani this weekend? Ngoma Queens. Yeah, Ngoma Queens. Alafu, tutakuwa na Chwazoya Falcons, tutakuwa na cheza na Vihiga Queens. Alafu, pia kuna derby ya mapolisi pale. Tutakuwa na Kenya Police Bullets na Ulinzi Starlets. Story mingi ndizo tu unless tena nataka nizirudie of course naweza zirudie tutakuwa na City Queens your favorite team itakuwa inacheza na Kibera Soccer sawa alafu pia tutakuwa na City Experts na Bomba Queens pia tutakuwa na wale wasio na check ni kama wamefika na fixtures zangu tutakuwa na tuzo ya Falcons pia wanakuwa wanacheza na Liga Queens alafu pia vimewaambia na polisi watakuwa na menyana Ulinzi Starlets na Kenya Police Yeah, so to talk ground, support women football. Support women football, KE.